And as we always do, let's support the beautiful Eliana Get the liver transplant. Of course, you can always reach out to KBC through our social media platforms in case those digits given there did escape you. In other news, the Jomvu community in Jomvu sub-county of Mombasa County has urged the Senate Committee on Lands, Environment and Natural Resources to help in repossessing their ancestral land, which they claim was grabbed by the Methodist Church of Kenya. The resident claimed they have a long-running dispute with the Methodist Church, adding that the community now is demanding for a lasting solution to the matter. The Senate Land Task Force was on a fact-finding mission at the Jomvu sub-county of Mombasa County over the controversial land to probe how the community land ended up in the hands of the church. The residents drawn from Jomvu Ku and Jomvu Mission blamed their predicament on their forefathers who welcomed missionaries and offered them land to build a church and teachers' quarters in early 1960s. Wale wazee wetu sasa kwa moyo wa huruma wakawapa, si ujinga waliotolewa. Ilipokuja kuandikisha usajili wa ardhi, badala waandikishe kanisa na ndio ile pale, na nyumba mpaka leo ile pale, waliandikisha ekari 151 zote kuwa ni za kanisa. Mpaka wale waliowapea ile ardhi wakarudi kuwa maskota pale ndani. Hiyo ndio dhuluma ya kwanza, naomba National Land Commission isikie hiyo. The community leader claimed the church started subdividing the 151 acres of land into smaller parcels and transferring it to people from outside the locality. Polisi ikawa inatumika, vijana wa Jomvu hawezi kutembea Jomvu, hawana uhuru tena, hata kanisani hawendi kwa sababu ya uoga wanawekewa na polisi. Muangalie haki za Wajomvu. Community spokesman Askeli Lamek told the Senate committee they have a long-running dispute with the Methodist Church, adding that the community is demanding a permanent solution. Tumedhulumiwa. Maana subdivision iliyofanyika haikumshurukisha yule Mjomvu mwenyewe kikamilifu. Kanisa limetoa title 454 sahi tunavyoongea. Na katika subdivision hiyo hakuna Mjomvu hata mmoja ambaye amepata hiyo title jina lake. The Senate Chair Committee on Lands, Environment and Natural Resources, Mwangi Githiomi, who is Senator for Nyandarua, promised through his Senate docket a National Land Commission to intervene with a view to returning the land back to the Jomvu community. Ministry ya Lands wanajua kazi yao. Ministry ya Interior wanajua kazi yao. Kwa hivyo tutahakikisha haki dio itatuogoza, dio mupate ile haki abaye mumepigania miaka mingi.